إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وإن خير الهدى هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذني الله وإياكم من النار أيها المسلمون عباد الله أوصيكم أولا بتقوى الله عز وجل فإنه قد فاز المتقون أيها الذين آمنوا وإسلام عباد الله المؤمنين ننوصي عندك سؤال لكم يا الله سبحانه وسبب أخبرنا الله تبارك وتعالى في كتابه وأخبرنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم في سنته بأن المتقين هم أهل للفوز والنجاة ndugu zangu katika imani khutba yangu ya leo insha Allah subhana allati awad an udhakkira biha nafsi wa ikhwani alhadirin fi hadha almasjid almubarak wa kullu man tablighuhu hadhihi alkhutba unwanaha almar'atu almuslima حقائق وثوابت عنوان يا خطبه yangu ya leo ambao nitaikumbusha kupitia khutba hiyo nafsi yangu na ndugu zangu waislamu inazungumzia mwanamke wa Kiislamu kuhusu mambo mbalimbali ambayo yanamhusu mwanamke wa Kiislamu حقائق وثوابت والدوافع إلى مثل هذه الخطبة أمور نسباب زلزو بلكيا كزنغمزا خطبة وعنوانهين مامبو كذا وإن شاء الله سبحانه وتعالى تتبين خلال هذه الخطبة نقزانكو كتك إيمان المرأة المسلمة منمكي وكي إسلام إما أن تكون أما لك أو زوجة لك أو بنتك أو بنتك أو أختك أو خالتك أو عمتك ولا تخرج هذه السيدة من هذه الأصناف mwanamke katika Uislamu إما أو ni mama yako وإذا كانت كذلك na atakapokuwa katika sifa hiyo
يعني أن تكون المرأة المسلمة أمك الحنونة. فإن الله سبحانه وتعالى قد أوجب عليك طاعتها والبر بها. Umtikilize na umtii mama yako na umfanyie wema hasba ma amara na Allahu tabaraka wa taala bidhalik. Qala Allahu subhanahu wa taala wa wassayna al-insana biwalidayhi ihsana hamalatuhu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurha. Na tumemuhusia mwanadamu walwasiya kama yaqulu ahlu al-ilm المراد بذلك الأمر المكرر. تمموامريش من آدم مرة بعد مرة بوالديه إحسانا أوفني ويما وزيواك وويلي بابنا ماما حملته أمه كرها على كره وسبابها مبيبها من بياك نماما ياك إلي حالي ماما ياك يكفاد مرتيزهم بالنبالي katika wakati wa mimba ya huyo kijana ambaye au mwanadamu ambaye tumemuhusia kumfanyia wema mama yake. Wa hakadha qarana Allahu tabaraka wa taala baina tauhidihi wa ibadatihi wa baina ta'ati alwalidain. Ameunganisha Allah subhana baina ya kumwabudu yeye Allah azza wa jalla na baina ya kuwatii wazazi wawili wa ala ra'sihima alwalida na hasa ماما. قال الله سبحانه وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه نامي حكوم مولاكو الله سبحانه كوانبا مسلمو عبودو اسبكوا يي وبالوالدين إحسانا نامي حكوم الله سبحانه وتعالى وزي وويل وفنيوين. وقال تبارك وتعالى ناكسيما في الله سبحانه وتعالى في كتابه المجيد ووصينا الإنسان بوالديه حسنا حملته أمه وهنا على وهن. تمموسيا من آدم كذلك أنفني ويما وزي وزيواك وويلي لكن خاصة أمه لكن خاصة ممياك أليمبيبا كتكتنبولاك ميزتيسا وهنا على وهن. وأخرج الإمام البخاري ومسلم رحمهما الله تعالى من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال أبو هريرة رضي الله تعالى عنه ونسيما جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم أليكوجا بنا موجا كبنا متوم عليه الصلاة والسلام فقال يا رسول الله من أحق الناس بحسن صحابتي. Ni nani katika watu ambaye ana haki zaidi ya kumfanyia wema? Qala ummuk. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mama yako. Qala thumma man? Kisha nani baada ya mama? Qala ummuk. Qala thumma man? Kisha baada ya huyo ni nani? Qala thumma ummuk. Qala thumma man? Kisha nani? Qala thumma abak fa adnaka adnaka. Kisha baba yako alafu wanaofuata katika ndugu na jamaa zako. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam jaala nasiba al-ummi min al-birr thalathata adhaaf. Mtume sallallahu alaihi wasallam amejalia fungu la mama la kumfanyia wema mara tatu ya baba. Kwa al-mar'atu al-muslima, mwanamke wa Kiislamu, hadhihi manzilatuha fil islam إذا كانت هي الوالدة. وإما أن تكون زوجة لك أو mwanamke wa Kiislamu awe ni mke wako كذلك لها حقوق. الله تبارك وتعالى نسمى الرجال قوامون على النساء. wanaume ndio wasimamizi juu ya mambo ya wanawake. بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا min amwalihim. Wanaume wamepewa usimamizi kwa wanawake kwa sababu ya tafdhili Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kutokana na mali wanazozitoa wanaume. Lakini mwanamume akaambiwa fasalihatu qanitatu
حافظات للغيب بما حفظ الله أي اختاروا هذه الصفات وكاتي نتكا كوا huyu mwanamke ambaye atakayekuwa ni zaujatan lak antakuna muktamilatan li hadhihi sifat fasalihatu takuna saliha qanitat takuna qanita mwenye kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala. Falmar'a idha kanat zaujatan, mwanamke anapokuwa ni mke wa yule mwanamme, fala yajuzu taurithuha kurhan, haijuzu kumrithi mwanamke baada ya kufa mume wake kwa wale ndugu wa yule mwanamme aliyefariki kwa nguvu. La, kama kana yafaluna ahlul jahiliya, kama ilivyokuwa wanavyofanya watu wa jahiliya. Kanatil mar'atu fil jahiliya bimathabati sil'a, ilikuwa mwanamke katika wakati wa jahiliya sawa sawa na bidhaa, tubau wa tushtara, bidhaa inayouzwa na kununuliwa. Fa idha tazawwajatil mar'atu faqad bi'at, mwanamke anapoolewa ni sawa sawa na ameuzwa. Fayarithuha ahlu zawjiha, watamrithi kwa nguvu watu wa ndugu ya watu wa mume wake aliyefariki. Allah tabaraka wa ta'ala naha an dhalika fil Islam faqala ya ayyuha alladhina amanu la yahillu lakum an tarithu an-nisaa karha, enyi ambao mmemwamini Allah subhanahu, sio halali kwenu nyinyi kuwarithi wanawake kwa nguvu. La yahillu lakum an tarithu an-nisaa karha wala ta'dhuluhunna litadhhabu bi ba'dhi ma ataitumuhunna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyana, na wala haifai kuwa dhulumu wanawake ili mchukue baadhi ya mali mlizowapa wakati wa ndoa. Na ishini na hao wanawake kwa wema, waashiruhunna bil ma'ruf, na ishini nao kwa wema. Fa in karihtumuhunna, na ikiwa mtawachukia hao kina mama, fa asa an takrahu shay'a wa yaj'alu Allahu fihi khayran kathira. Fala yajuz, haijuzu katika sheria ya Kiislamu, an tutakhadha al mar'atu sil'atan, kufanywa mwanamke ni bidhaa inayouzwa na kununuliwa, au akarithiwa kwa nguvu, bimujarradi zawajiha min zawjiha, kwa sababu tu aliolewa na yule mume wake aliyefariki. Mtume sallallahu alayhi wasallama fi hadithin akhrajahu al-Bukhari wa Muslim kadhalik yaqul istawsu bin nisa'i khayran, hi wasiya, istawsu bin nisa'i khayran, wa usieni wanawake khairi, fa innahunna khuliqna min dhil'. Al-Imam al-Allama ibn Baz rahimahullah ta'ala anasema fa inna hadha amru lil azwaj, amri hii Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaamrisha waume. Fa inna hadha amru lil azwaj wal aba wal ikhwa wa ghayrihim bi an yuhsinu ilayhinna, kwamba Mtume anawaamrisha kuwafanyia wema wanawake, wa alla yadhlimuhunna, na wasiwadhulumu hawa wakina mama. Fahadhihi manzilatu almar'a idha kanat zawjatan lirrajul. Wa imma an takuna bintan lak, au mwanamke awe ni binti yako, tilka addallu'a, yule binti ambaye amekuruzuku Allah subhanahu wa ta'ala. Ahlul jahiliya kanu ya'tabiruna albanati aran, walikuwa wanawahesabu wanawake watoto wa kike ni aibu, kama alivyotusimulia Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawm min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin au yadussuhu turab. Ahlul jahiliya qabla alislam walikuwa wanaona kupata watoto wa kike ni aibu katika jamii. Kwa ilikuwa mmoja wao anapoambiwa mke wako amezaa mtoto wa kike, anahisi ni aibu, yatawara min alqaum, anaishi kwa kujificha ficha, anafikiria kwamba avumilie kupata mtoto wa kike, aishi ala hunin wa idhlal, aishi kwa udhalili, au yadussuhu fi turab, au amzike katika mchanga, kwa sababu kana yatabiruna dhalika aran,
kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine, wa idha bushira ahaduhum bima dharaba lirrahmani madhala dhalla wajuhu muswaddan wa huwa kadhim. Wao wanasema kwamba Allah tabaraka wa ta'ala malaika wake ni watoto wake wa kike, yadhribuna lillahi madhala, wanampigia Allah tabaraka wa ta'ala mfano, lakini wakiwaambiwa wao wamepata watoto wa kike, yatawara min alqaum min su'i ma bushira bih. Fahadhihi manzilatu almar'a fil jahiliya wa amma fil islam, ama katika sheria ya Kiislamu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man ibtuliya bihadhihi albanat, yoyote ambaye atakayepewa mtihani Allah akamruzuku watoto wa kike tu, fa ahsana riayatahunna, akawalea vizuri, kunna lahu sitran minan nari yawm alqiyam, watakuwa watoto wale wa kike ni stara na yeye kutingia na moto wa jahannam. Katika baadhi ya riwayatu alhadith Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alisema, man ibtuliya bithintain bithalathi banat, atakayepigwa mtihani na mabinti watatu, fa ahsana riayatahunna, akawalea vizuri, akawasimamia sawasawa, kunna lahu hijaban minan nari yawm alqiyama, watakuwa wale mabinti ni hijab inayomkinga yeye na moto siku ya kiyama. Qala ahadu sahaba, faqulna ya rasulullah wathnatan, umezungumzia watatu, je mwenye wawili? Qala wathnatan. Qala kadhalika, hata mabinti wawili. Fahadhihi manzilatu albanati fil islam. Almar'atu fil jahiliya, mwanamke katika zama za jahiliya, kanat la tarif bal hiya turath, ilikuwa harithi, hapewi chochote katika mali. Fa awrathaha Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah akamrithisha katika Uislamu, bikulli al-i'tibarat, kwa itibari zote. Fa idha kanat umman wa walidatan lilmutawaffa, ikiwa atakuwa yeye ni mama, aliyekufa ni mwanawe, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, fa in kanat, Allah tabaraka wa ta'ala anasema, wali abawaihi likulli wahidin minhuma as-sudus mimma taraka in kana lahu walad fa in lam yakul lahu walad wa warithahu abawahu fali ummihi thuluth. Allah anasema, mtu ambaye amekufa ameacha baba na mama, basi baba na mama atachukua sita ya mali yake, moja ya sita ya mali yake ikiwa ana mtoto, na ikiwa hana mtoto, yani hana mtoto wa kiume wala mtoto wa kike, mama yake atachukua moja ya tatu ya mali yake. Fa in lam yakul lahu walad wa warithahu abawahu fali ummihi thuluth. Wa hakadha idha kanat zawjatan, kadhalika mwanamke huyu anapokuwa ni mke wa yule ambaye amekufa, fa innaha tarithuhu, kadhalika ana mrithi. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, walahunna rub'u mimma taraktum, walahunna rub'u ma taraktum in lam yakul lakum walad, ikiwa hamna watoto basi mke wako atachukua robo ya mali yako. Fa in kana lakum walad falahunna thumun, na ikiwa wewe unaumeacha watoto au mtoto, yeye atachukua moja ya nane mke wako, lakini tarithuka. Wa idha kanat bintan, na atakapokuwa ni mtoto wa kike, binti yako amefiwa na baba yake, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayain, Allah anawahusia katika watoto wenu, mwanamume achukue mafungu mawili ya mwanamke. Kisha Allah tabaraka wa ta'ala anasema, fa in kunna nisaa fawqa ithnatain falahunna thulutha ma taraka, ikiwa watoto wa kike ni zaidi ya wawili, watachukua thuluthi mbili ya mali aliyoiacha. Wa in kanat wahidatan falaha nisfu, na ikiwa yuko peke yake atachukua nusu ya mali yote ambayo imewacha na babake. Wa hakadha idha kanat ukhtan, kadhalika ikiwa ni dada yako pia anarithi. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala, wa in kana rajulun yurathu kalalatan walahu akhun au ukht falikulli wahidin minhuma as-sudus, na ikiwa mtu anarithiwa kalala, yani laysa lahu walad walaysa lahu far'ul warith walaysa lahu aslul warith,
lakini anakaa na dada. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa likulli wahidin minhum as-sulus. Fahadhihi ba'du manazil al-mar'ati al-muslima fi al-islam. Haya ni baadhi ya daraja za mwanamke wa Kiislamu katika Uislamu. Uislamu umemtoa katika jahiliyatun jahala, farafaha ila hadhihi al-malazil al-azima. Qultu ma sami'tum fa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه المستكملين الشرفا ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين واكتفى. نقول كتك إيمان كتك خطبة أمباو متنغولية تميون بهذه يدراجة زمن أمك كتك وإسلام نا لا يعتبر شيئا مما سمعتم. Haya ambayo mmeyasikia hayazingatii kwamba ni kitu kikubwa. Fakati alafa fi dhalika alulama muallafat, wanawachuoni wametunga vitabu mbalimbali vya kuzungumzia haki za mwanamke katika Uislamu. Lakini katika hutuba hii ya pili nitazungumzia alawamir allati umirat biha hadhihi almar'atu almuslima wa shaghabu almushaghibin, na nitazungumzia baadhi ya vurugu za watu wa vurugu ambao wanataka kumuhadaa huyu mwanamke wa Kiislamu kwamba alislamu dhayyaqa alaiha, kwamba Uislamu umemvikisha mtoto wa kike katika Uislamu. Mwanamke wa Kiislamu ameamrishwa, ukiacha yale ambayo ameamrishwa baina mwanamke na mwanamume kasalati walhaji wa ghairi dhalik, lakini ameamrishwa mwanamke wa Kiislamu akae nyumbani kwake, asitoke toke ovyo, kwa sababu ni lulu, ni dhahabu. Allah tabaraka wa ta'ala anasema kuambia wanawake wa karna, fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyati al-ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa ati'na Allah wa rasula. Enyi wanawake wa Kiislamu, wa karna fi buyutikunna, kaeni katika majumba yenu. Haina maana kwamba msitoke, la, lakini msitoke isipokuwa kwa dharura. Wa illa al-asl almar'atu almuslima qararu baytiha. Walihadha qala ba'du ahli al-ilm, wamesema ba'du ahli al-ilm rahimallahu al-fatimata al-baghdadiyya, kulikuwa na mwanamke mmoja anaitwa al-fatima al-baghdadiyya, ma kharajat min baytiha illa thalatha marrat, hajawahi kutoka nje ya nyumba yake isipokuwa mara tatu. Hina tazawwajat, wakati alipoolewa alitoka nyumba kwao akaenda nyumbani kwa mumewe. Wahina hajjat, na alipotoka kwenda kuhiji baitullahi alharam. Wahina ma matat fakharajat min baitiha ila makbariha, na wakati alipokufariki alitoka nyumbani kwake na kuelekea makaburini. Kwa al-aslu anna al-mar'ata takunu fi qarari baitiha wa qarna fi buyutikum, na haina maana kwamba mwanamke katika Uislamu haruhusiwi kutoka abadan. Anaruhusiwa kwenda sokoni, lakini min ghairi mahdhur shar'i, anaruhusiwa kuja msikitini kuswali kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tamna'u ima Allahi masajid Allah, msiwazuie vijakazi wa Allah wanapotaka kuja msikitini. Lakini salatuha fi baitiha afdal min salatiha fi masjid, lakini kama ataswali nyumbani kwake ni bora kuliko kuswali kwake msikitini. Kwa al-asl mwanamke anatakiwa akae nyumbani kwake, sio apuyange kwamba kila kitu ametoka ameenda zake na safari zake. Wa idha kharajat kharajat muhtashima, na akitoka anatoka akiwa na heshima na adabu zake. Hadha al-amru al-awwal min rabbiha tabaraka wa ta'ala, wa hadhihi al-mar'atu umirat kadhalik. Kadhalika mwanamke wa Kiislamu ameamrishwa bi an tastura jasadaha, astiri mwili wake. Ya ayuha nabiyu qul li azwajika wa banatika wa nisai almu'minin yudinina alayhinna min jalabibihin dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain.
waambie wake zako bwana mtume, waambie wake za waumini na watoto wako na waislamu wote, wanawake wao wajifunike jalabib, sio kanga, vitenge wala madira. Sio haramu kuvaa tanga na vitenge na madira, lakini ni haramu kuvaa kanga na vitenge na madira wahiya kharija baitiha inda ghairi maharimiha, nje ya nyumba yake. Lakini anaweza kuvaa nyumbani kwake, anaweza kuvaa mbele ya wanawake wenzake, anaweza kuvaa anapokuwa na maharimu wake. Lakini kaifa takhruju zawjatu wahiya mutatayyiba, anatokaje mke wako unaruhusu ili hali amevaa ana manukato, ili hali amevaa nusuchi? Hadha la yajuzu shar'an wala aqla, ni jambo lisilojuzu kisheria wala kiakili. Kwa kadhalika almar'atu almuslima, ameamrishwa an tastura wajhaha, tena avae, lazimishi wala sio lazima kwamba lazima avae nguo nyeusi, lakini na hal aula kama qalat Aisha radhiyallahu tabaraka wa ta'ala, ya ayuha nabi qul li azwajik wa banatik wa nisa'i almu'minin yudinina alayhinna min jalabibihin. Wa hakadha umirat hadhihi almar'a, ameamrishwa huyu mwanamke, alla takhdha biqawliha, asiregeze sauti yake, inda rijali alajanib, fala takhdha'na bilqawli, ya nisa'a an-nabi lastunna ka ahadin minan nisa in ittaqaytunna fala takhdha'na bilqawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa. Enyi wake wa bwana mtume, unaweza ukasema sasa hizo aya hiyo anaambiwa wake wa bwana mtume. Aljawabu kama yati, ikiwa haya wanaambiwa wake wa bwana mtume ambao sisi ni mama zetu, la yajuzu shar'an an natazawwaj biha fa kaifa bighayrihinna, vipi kwa wengine ambao tunaweza tukawaoa? Fa min babi aula qala sunna ka ahadin minan nisa in ittaqaytunna fala takhda'na bilqawl, musiregeze sauti zenu, inda rijali alajanib. Wanasimulia baadhi salihin kwamba ulama usalaf au an-nisa'u salafiyat, wanawake wa zamani waliotangulia, ilikuwa mtu anapokuja kugonga mlango wake, tadha'u thiyabaha fi famiha, alafu anaitikia hakadha, khashiyatan minha, kwa sababu ya kuogopa, alla yakhda'a qawluha, kauli yake isiwe layyi, fayatma'a alladhi fi qalbihi marad. Leo kuna watu wanakuja wanasema, yuridu an yuharrira almar'a hadhihi hurra, wanataka wampe uhuru mwanamke kwamba yuko huru avaye anachotaka, la, au wampe uhuru aimbe mbele za wanaume, la. Walihadha qala almalik as-salih rahimahullahu ta'ala ahadu muluk al-islam, qala alladhina yad'un au alladhina yad'un ila tahriri almar'a fa innama yuriduna at-tahrir ila al-wusul ilayha, wale wanaojidai kwamba wanataka wampe uhuru mwanamke, lengo lao wanataka uhuru wa kumfikia kiurahisi yule mwanamke, ndio wakawatoa wakiwa uchi, wakawatoa wakiwa hawana heshima, ndio wakawafanya wanawake ndio matangazo ya biashara zao. Hakuna biashara ya mswaki isipokuwa kuna picha ya mwanamke, hakuna biashara ya sabuni isipokuwa kuna picha ya mwanamke. Mpaka katika mahoteli ya vyakula na mataim, ukitaka upate wateja wengi, wahudumu wawe ni wanawake. Fa haula yuriduna alwusul ilaiha la tahriruha, lakini mwanamke wa Kiislamu ni hurra, faqad hararaha Allah subhanahu wa ta'ala min qibali as-samawati wal ardh. Wa hakadha ayuha almuslimuna ibadallah, hadhihi almar'atu almuslima, mwanamke wa Kiislamu, umirat bi ta'ati zawjiha, ameamrishwa amtii mume wake, fi ghairi ma'siyati Allah, pasi na maasi ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini anapaswa amtii mume wake. Hatta qala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam, law umirtu an law kuntu amiran ahadan ay yasjuda li ahadin la amartu al-mar'ata ay yasjuda li zawjiha, law ningalikuwa nimeamrishwa katika wanadamu kuna mtu ambaye anafaa kusujudiwa, basi ningemwamrisha mwanamke amsujudie mume wake. Kwa mwanamke wa Kiislamu
ameamrishwa amtii mume wake, lakini taatu fil ma'ruf idha amaraha zawjuha bi ma'siyati Allah fala ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Kwa ndugu zangu katika imani, al-maqsud min hadhihi al-khutbah, makusudio katika khutba hii, an natanabbah min ash-shi'arat al-batila, tutanabbah kutokana na nembo zinazokusudiwa kumpa uhuru mtoto wa kike, kumpa uhuru mwanamke. Fala yasduquna fi dhalik falmar'atu al-muslima hurra mu'azzaza mukarrama, ni uko uhuru tena amepewa izza tena amepewa karama mwanamke wa Kiislamu. Wanakuja na hoja kadhaa kama hoja za katika mirathi, kwamba kwa nini achukue mtoto wa kiume moja mbili, au mtoto wake atachukua nusu yake, limadha? Na wote hawa ni wanadamu, wako sawa. Ahlul Islam yufarriqun, Waislamu wanafarikisha baina ya uadilifu na baina ya musawa. Kuna watu wanasema nurid musawata rajuli bil mar'a, mwanamme na mwanamke wawe sawa. Hawezi kuwa sawa, haiwezekani mwanamme na mwanamke kuwa sawa. Na hawa wanaolingania kwamba mwanamke na mwanamme wawe sawa, mpaka leo wameweka timu za mpira za wanawake na wanaume, limadha? Si sawa. Kwa nini msichanganye tu? Kuna mchezaji mpira Hadija na mwingine Yusuf, timu moja kuna wanaume na wanawake, limadha? Liana amru la yumkin, ni jambo ambalo haliwezekani kimaumbile. Kama mnataka wanaume na wanawake wawe sawa, kwa nini lazima mwanamume atoe mahari wakati wa kumuoa mwanamke? Kwa nini mwanamke anamdai mume wake matumizi ya nyumbani na wote wako sawa? Kwa almusawata la yumkin, lakini inawezekana aladl, uadilifu unawezekana. Mwanamke anapochukua nusu katika mirathi ya baba yao ya aliyechukua mwanamme, mwanamme anachukua moja, mwanamke anachukua nusu. Tayeb, wanasema ahlul ilm, mwanamke katakunu mutazawija, mwanamke anawezekana ameolewa. Fanafakatuha ala zaujiha, zile mali alizochukua kwa baba yake ni mali yake hasa, matumizi yake ni kwa mume wake. Lakini huyu mwanamke, mwanamme aliyepewa mmoja na aliyepewa mbili alichukua mwanamke, yeye atakuwa ameoa, yeye atakuwa na watoto, yeye ndio atakayekuwa anamsimamia mama yake aliyeachwa na baba yao, simamiwa na mwanamme. Hata huyo mwanamke mwenyewe ambaye amechukua nusu aliyochukua kakake, ikiwa hana mume, wajibu wa kusimamiwa ni kwa huyu kakake. Kwa hakadha, kwa sheria ya Kiislamu imeangalia uadilifu, wala haikuangalia musawa baina rajuli wal mar'a. Wa hakadha, wanasema Uislamu unamruhusu mwanamme kuwa mke zaidi ya mmoja, lakini haimruhusu mwanamke kuwa na mume zaidi ya mmoja. Aljawabu kadhalik, hata tukija katika fikra za nadharia, leo watu wote wanakubaliana kwamba duniani wanawake ni wengi kuliko wanaume. Na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam amesema, inna min ashrati saa an yurfa'a al-ilm wa yadhhara al-jahl wa yaqillu ar-rijal wa takthuru an-nisa, wanaume watakuwa wachache, wanawake watakuwa wengi, hatta yakuna li 50 imra'a al-qayyim al-wahid, mpaka wanawake 50 kwa mwanamume mmoja. Hadhi nadharia maqbula inda al-jami', nadharia hiyo hakuna mtu ambaye anaipinga. Lakini pia mwanamke ladaiha min al-a'rad, anatokewa na ahwali mbalimbali ambazo hatokewi nazo mwanamme. Pia mwanamme ni mtu ambaye nyumbani wa kuhudumiwa, mwanamme anahitaji huduma zaidi anavyohitaji mwanamke. Walihadha, katika hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuna watu walifanya ihsaiyat, walifanya sensa, wakaona kwamba wanawake wenye illa ya viungo ni wachache kuliko wanaume. Yani mathalan wale ikhwanu na ambao wana maradhi ya viungo, macho au kadha, wanaume ni wengi kuliko wanawake, kwa sababu wanawake si rahisi mtu kwenda kumuoa mwanamke kipofu, kwa sababu anahitaji huduma yake. Lakini ni kawaida mwanamke kipofu kuja kuoa mwanamke ambaye ni kawaida. Hadhihi khilqa dhalika khalqu llahi fa aruni madha khalaqa alladhina min duni. Kwa ad-dinu al-islami dinu adlin wa insaf wa laysa dinu al-musawa, sio dini ya usawa sawa. Haiwezekani kufananisha baina ya mwanamke na mwanamme, kwa sababu Allah amekwisha sema walaisa dhakaru kal untha, mwanamke afanani
na mwanamme, lakini mwanamke ni muhtarama, ni muazzaza, ni mukarrama, anaweza kufanya hata kazi ambazo hazipingani na sheria ya Kiislamu. Nasalullaha subhanahu wa ta'ala bimannihi wa fadlihi wa ihsanihi wa tawfiqi an yaj'alana min ibadihi al-abrar wa an la yaj'alana min ibadihi al-ashrar wa an yanfa'ana bima sami'na. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إننا نسألك خير ما سألك به نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك اللهم من شر ما استعاذ بك نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في كل مكان في مشارق الأرض ومغاربها يا إله الأولين والآخرين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ارفع عنا وإخواننا المسلمين هذا البلاء وارفع عنا اللهم هذا البلاء واجعلنا اللهم من عبادك الأبرار وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.